Jamani, sijui ni mimi peke yangu ama mimi ndo mzazi peke yangu ama sielewi. Biashara ya bangi na mgokaa imekuwa kubwa sana. Yaani ina lead, inaongoza. Sijui kama watu wazima ama watu walio na akili zao timamu wanaona hili swala ama naliona mimi peke yangu. Kwa sababu miaka ijayo tutakuwa na omba wengi, tutakuwa na maskini wengi, tutakuwa na vijana wasiojiweza wengi. Sitaki kusema kwamba huu ni mpango wa watu fulani ambao wanaendeleza haya mambo kwa sababu ya faida zao binafsi za baadaye, lakini nataka tuchukueni tahadhari kabla hatujafikia. Zamani, umaskini ni huu, maisha ni haya magumu. Zamani kijana alikuwa anatoka kijijini kwao, anaenda mjini, anafanya kibarua hivi vibarua vya kuosha vyombo vya kufanya nini, anapata hela, anakuja nyumbani kwao, ananunua mbuzi, ananunua mifugo kwa maendeleo ya baadaye. Sasa hivi hao vijana ndio wamekuwa mbuzi. Hao vijana sasa hivi ndio wamekuwa mbuzi, wanakula majani. Na wakiulizwa, watu wakipita kule mitaani wakifanya interview, mgokaa hauna madhara, bangi halina madhara. Na shemeji yangu mmoja babake alazwa hospitali. Huu mwezi wa 12 uliopita. Alazwa hospitali, mzee alikuwa na tatizo la upungufu wa damu, akaitwa yeye kama mtoto wake mkubwa aje amtolee babake damu. Kilichopimwa pale, mpaka upimwe ndo damu itolewe. Alipatikana hana damu, yuko na maji. Yaani damu yake imegeuka maji. Yaani damu yenye ako nayo haimsaidii hata yeye mwenyewe. Ni kijana mzuri, anafanya vibarua vyake vizuri, lakini akifika jioni afadhali asile. Lakini apate kifurushi cha mgokaa, bangi na pombe. Jamani, haya sio maisha. Hili silo kusudio la Mwenyezi Mungu. Hawa sio vijana tuliozaa ambao tutakuja tuwategemee, kwa sababu soon wataanza kutegemea wazazi wao. Tuangalieni kama taifa la Philippines lilipitia majanga kama haya, na huu ni ule mpango wa makafiri wanaotaka, kwa sababu kijana akishafika hali ya kuwa hajiwezi na ni kijana na bado ana maisha, atakwenda kuingililia yale mambo ya usagaji, usenge na ushoga. Haya ni yale mambo. Huku kwetu kulikuwa hakuna hizi tabia. Lakini tangu kulipokuja kuongezeka Wajaluo, yaani kuna watu special. Tunaposema kuna makafiri kule Egypt, sijui wapi, tusisahau wengine tunao hapa tunawazaa sisi. Yaani tangu waje hawa watu, nimeshuhudia kwamba ongezeko la bangi limekuwa la hali ya juu. Hawa watu kujaje? Wanaletwa na serikali, wanakuja kama wafanyaji kazi, lakini wakifika huku wanaingiza zile biashara zao. Nitasema hawa watu kwa sababu haya mambo huwa yana watu wao na ni mambo ya kizazi. Yaani kuna vile vitu mtu anarithi kutoka katika ukoo wao. Kuna wale watu ambao hawataki dini kabisa, hawataki dini. Hawataki dini. Na hata ukamuingiza kwenye dini, atakuwa 2 in 1. Mguu uko kwenye dini, mguu uko kwenye mauaji, usherati, ukahaba na ulevi. Jamani, naomba sana, kwa sababu nimeona kwenye grupu zetu kule mtaani watu wanazungumzia mambo ya maendeleo, lakini hawazungumzii mambo ya matatizo, kwa sababu hao wenyewe tayari ni matatizo. Kuna wale sports minds, sports women wa serikali wanaotumwa, wanaoambiwa nendeni mkaulize kule ground, wananchi wanataka. Mbona hili swala la mgokaa na bangi haliangaliliwi? Kwa sababu nimeshuhudia baadhi ya vijana kama siku 12 wanazurura pale mtaani, akili zao hawakuzaliwa hivi. Ndio shekhe mmoja alisema kwamba kuna ukichaa ambao ukiupata unapata thawabu, na kuna ukichaa ambao ukiupata unapata dhambi. Hawa hawakuzaliwa hivi. Hawakupatwa na matatizo ya kuwa ukichaa. Ni matatizo ya bangi, mgokaa na njaa. Ile pesa yako kidogo ukiisevu, utanunua chakula utakula. Ile pesa yako kidogo ukiisevu, utafanya maendeleo. Ile pesa yako kidogo ukiisevu, utanunua nguo nzuri. Sasa hivi cha kusikitisha pia ni kwamba zamani pesa za Arabuni zilikuwa zikijenga. Haya majengo mnayoyaona haya Mombasa, mengi yamejengwa na pesa za kutoka Arabuni. Sasa hivi
pesa za arabuni zinasaidia jamii ama familia kununua mgokaa. Yaani umeenda zako kuteseka arabuni, kule nyumbani umeacha mbuzi, hukuacha watu. Nitumie shilingi 10,000, nitumie 200, sijala. Hataki kula. Anataka kuvuta na kutafuna. Yaani binadamu sasa hivi wamegeuka mbuzi. Si binadamu, ni hawa watu wa huku kwetu wamegeuka mbuzi. Mimi naomba hili swala liingililiwe kati kabla hatujafika kwenye matatizo makubwa, kwa sababu tumezaa watoto waje watusaidie, na kama hawatatusaidia basi waje wajisaidie. Lakini kama damu yako mwenyewe inapimwa haikusaidii, daktari anakuambia kwamba hii damu yako wewe mwenyewe haikusaidii, tafuta damu. Umetoka katika jamii maskini, nyumba yenu ni ya udongo, hamna rasilimali yoyote, shamba mshauza mmemaliza, dadako ameenda dadako ameenda arabuni, pesa ukitumiwa unasaga mugoka. Unatarajia nini? Jamani wazazi, wazee na viongozi ambao wataguswa na hii video, naomba tukaeni chini, utafiti ufanyike. Tusishike tu wale maneno wakifuatwa kule mtaani eti mgoka hauna madhara. Ikifikia damu yako mwenyewe haikusaidii, akili zako zitakusaidia? Nguvu zako zitakusaidia? Hazitokusaidia. Mwisho wa siku mnakuja mnaandikishwa, kuna kazi kwa vijana, mnapelekwa, mnaenda mnakuwa mashoga, na hauna option ya kujitoa pale, kwa sababu utajitoa pale utaenda utakula nini? Utaenda utaishi vipi? Unabakia unakuwa shoga, unajitangaza mitandaoni, haikusaidii. Kama damu yako haikusaidii, akili zako hazitakusaidia.